Sikuelewi. Sijasema mimi nafanya biashara. Mimi si mwanamke mtawa sikia. Na usinitukane sasa hivi. Usinione malaya kama wewe. Wewe ni malaya obvious. Ndio unasema. Mimi malaya kukushinda wewe. Sasa tayari kuna mtu. Tayari kuna mtu. Unasema nikipata pesa utarudi kwangu. Unarudi kufanya. Utarudi kwako maana nilikuwa na wewe. Sikia. Mimi nataka urudi ukishindi kwangu venye ulikuwa naishi. Tulikuwa tunaishi kama bibi na bwana, unaona? Tulikuwa tunaishi wakati ulikuwa na pesa. Lakini mimi madhara ulimenionyesha pale mimi siwezi nikarudi. Siwezi, nakwambia. Sasa mbona ukaacha mtoto? Mtoto. Mtoto ambao ulisema mtoto wako ni mwache. Sasa mtoto anataka mamake. Sasa mtoto anataka mamake. Basi ana nyanyake mpelekee kule. Oh, atakasema nini? Nikishamchukua mtoto basi mtoto atahitaji babake. Msitaki mtoa mtoto kwa babake. Wakati wewe mwenyewe ulisema nikitoka nitoke na vitu zangu, nimwache mtoto wangu. Si nilijua tabia zako. Kwa ndio maana sikusema uende na mtoto. Ah, hivi kule ujua zangu au zako uzijui. Sasa sikia vitu unasema. Sasa hiyo tayari kuna mtu. Unasema nikipata pesa utarejea. Watu huenda. Unasikia? Vlambo ulienda wewe. Kwako ni kuacha sababu ya madharau. Mimi nataka urudi, tule watoto pamoja, tuendelee na familia yetu, unaona? Mimi nasema baba hapo sirudi. Hapo sirudi kama. Sirudi hata. Basi kama umemchoka mtoto wangu unipe mimi. Siwezi nikupatia mtoto. Ah, basi wewe nikome. Mtoto ni wangu. Mtoto ni wako basi. Na ukiamua kutembea na wanaume, enda ukafanye umalaya wako huko nje, unasikia? Pia nao usijaribu kumleta mwanamke mwingine kwa ile nyumba. Manake mtoto yuko hapo yuona. Anajua mamake alale, wasikia? Oh. Sasa unanipatia hadi masharti kwa nyumba yangu. Sio masharti, lakini yule mtoto amfunza vibaya sana. Amefanya? Wanawake wangapi umeleta hapo kubadilisha wanawake kila wakati? Na nani amekwambia nimekuwa nikileta wanawake tangu utoto? Oh. You're surprised, right? Of course I'm surprised. Because ulifikiria mimi mwenyewe sitajua. Also bado uko kule na bado unachunguza nyumba yangu, sikia. Hiyo nyumba ni yetu. Na mbona usirudi? Eh? Si urudi tuishi pamoja. Tuishi wapi? Niliishi. Wasikia? Niliishi wakati wangu ukaishi. Mimi bado nakutaka, sikia. Rudi tukaishi pamoja. Uweze kuwa nataka wakati ulinyosha madharau wakati ulikuwa na hela. Madharau gani? Sasa hivi wanyenyekea sababu una kazi, una lolote. Una nini tena? Una gari. Mwenyewe unataka nitembee kwa barabara juu alimpige yeye. Sio ni nunua ndege, nikinunua ndege utarudi. Niombee baba. Sikia. Humble yourself, unaona? Kai dunia. Lakini pengine tuseme ukujua mwanamke ambao ulimuoa. Ukujua hiyo. Hebu nieleze nijue. Maelezo unayo tayari. Hakuna kipya. Hakuna kigeni. Huu ndo ukweli wangu mimi sasa. Hivi ndivyo nilivyo. Basi itakuwa bora uniache. Manake so, tayari uko na kazi. Bado unatafuta wanaume wako na pesa. So wanaume nipata mume. Pata mume. Na mbona unasema nikipata pesa utarudi? Hiyo nijia kukuambia, fanya hima baba uomoke. Mtoto kule atakamesha mema. Wewe pia unatakamesha mema, angalia vile ambavyo umeparara. Sasa unataka kusema uwe mwanaume uko naye saa hii hata wewe filisika ama akifilisika tena unaenda kwa mwingine. Yule ana madharau kama wewe. Ananipenda mimi, ananidhamini wewe. Hakuna madharau ananionyesha kama wewe. Hakuna madharau. Hata. Wewe unatembeanga na yeye huko nje? Tunatembea sote. Mabega juu juu tena. Manake ananipenda na ampenda. Ona, acha maringo, sawa? Sio maringo. Mimi najua hadi kwenye unaishi. Mtu unaishi naye kwanza anafanya kazi. Anafanya kazi duni, unasikia? Eh? And I'm comfortable there. Oh, you are comfortable? Yeah. So mimi unitumie vibaya. Uende uharibu pesa zangu huko nje sasa. Na kutumia vibaya vipi? Nimekuambia useme hela ambazo ninazo zako nikupe. Sitaki hela, nakutaka wewe. Wanataka mimi, wakati siko ready kurudi kwako. Uko ready? Siko ready. Unajua,